Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2025. Mvutano umeendelea kushuhudiwa kati ya shirikisho la soka la Uhispania RFEF na klabu ya Barcelona kuhusu winga Lamine Yamal. Uhispania imelazimika kumtema Yamal kwenye kikosi kinachojiandaa kwa mechi za kufuzu kombe la dunia dhidi ya Georgia na Uturuki. Kulingana na kocha wa Uhispania Luis de la Fuente, hawakujulishwa na Barca kuhusu utaratibu wa matibabu uliofanyika siku ya Jumatatu, wakati ambapo kambi ya timu ya taifa ya Uhispania ilianza rasmi. Ni utaratibu wa matibabu ya jeraha kwa winga huyo ambaye amekuwa muhimu kwa timu zote mbili. Yamal alicheza mechi ya Jumapili na alifunga bao kuisaidia Barcelona kuicharaza Celta Vigo 4-2. Ikumbuka kwamba mwezi Septemba mkufunzi wa Barca Hansi Flick alilaumu Hispania kwa kutoangalia vizuri wachezaji wa Barcelona. Yamal aliitwa kwenye kikosi cha Uhispania akiwa na jeraha dogo la groin. Licha ya jeraha hilo, alichezeshwa na aliporejea Barcelona akakosa mechi 4 mfululizo. Mwezi Oktoba, Barcelona walisita kumwachilia Yamal wakisema kuwa ana jeraha. Ni mvutano ambao hivi sasa bado unaendelea na tunasubiri kujua hatma itakuwa vipi. Nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo amethibitisha kwamba kombe la dunia mwakani yatakuwa mashindano yake ya mwisho. Mwezi uliopita, Ronaldo aliye na miaka 40 aliandikisha historia ya kufunga bao mengi zaidi katika mechi za kufuzu kombe la dunia kwa kufikisha idadi ya mabao 41. Ronaldo aidha anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi katika timu ya taifa akiwa na mabao 143. Kwa jumla amecheka na wavu mara 953 katika timu ya taifa pamoja na vilabu alivyochezea. Hivi sasa analenga kufikisha idadi ya mabao 1000. Klabu ya Arsenal inapanga mechi ya kirafiki wakati wa mapumziko ili kuwapa utimamu wa mwili wachezaji wanaorejea kutoka majeraha kama vile Gabriel Jesus, Victor Gyökeres na pia Noni Madueke. Wachezaji hawa wanatarajiwa kurejea mechi ijayo dhidi ya Spurs baada ya michuano ya kimataifa kukamilika. Mshambuliaji wa Ujerumani Kai Havertz anatarajiwa kurejea mwezi Disemba, huku nahodha Martin Odegaard ambaye ameruhusiwa kujiunga na timu ya taifa ya Norway ingawa hatacheza mechi za timu ya taifa, na Gabriel Martinelli watarejea mwishoni mwa mwezi Novemba. Afueni kwa Manchester United ni kwamba jeraha la goti aliopata mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko si kubwa kama ilivyohofiwa na atakuwa nje kwa wiki kadhaa. Vilevile mlinzi wa Argentina Lisandro Licha Martinez ambaye pia ameruhusiwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa Argentina bila kucheza mechi yoyote atarejea baada ya mechi za kimataifa. Na katika uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya, kinda wa Brazil Enrique Felipe Moreira de Souza anatarajiwa kujiunga na klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa kwa mkopo mwezi Januari kutoka Real Madrid. Kiungo wa Chelsea Romeo Lavia aliye na umri wa miaka 21 atakuwa nje kwa kipindi cha mwezi mmoja kufuatia jeraha la misuli kwenye paja. Tangu ajiunga na The Blues kutoka Southampton kwa kima cha pauni milioni 53 mwaka 2023, Lavia amekuwa akitatizwa na majeraha hapa na pale. Amecheza mechi 29 pekee na kukosa mechi 88. Chelsea wanapanga kumwongezea mkataba kiungo wa Ecuador Moises Caicedo aliye na umri wa miaka 24. Alipotua darajani mnamo mwaka 2031, Caicedo alitia saini kandarasi ya miaka 8 na hivi sasa amekuwa nguzo muhimu katika kikosi cha Enzo Maresca. Caicedo amekosa mechi 3 pekee tangu ajiunge nao. Everton, Fulham, Wananyundo, West Ham United na Nottingham Forest wanamfuatilia kwa karibu fullbeki wa Uingereza Miles Lewis-Kelly ambaye nafasi yake imekuwa finyu msimu huu kwenye kikosi cha Mikel Arteta. Kocha wa Manchester United Ruben Amorim yuko tayari kumwachilia kiungo Brazil Casemiro aliye na umri wa miaka 33 kusalia Old Trafford iwapo atakubali kupunguziwa mshahara. Casemiro hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji wanaopokea hela nyingi zaidi Old Trafford akiwa analipwa mshahara wa zaidi ya pauni 300,000 kila wiki.
Vilabu kadhaa vya EPL ikiwemo Tottenham Hotspur vinapanga kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney na miaka 29 kutoka klabu ya Al Ahly nchini Saudia. Ila mshahara anaopokea utakuwa kikwazo kikubwa kwa timu hizo. Nchini Saudia, Toney amecheka na wavu mara 41 katika mechi 59 alizocheza. Na hatimaye The Toffees yani Everton wanamnyemelea mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee na miaka 24 kutoka Manchester United. Mwisho wa makala leo.